Initiative yako ya Mama Do Good imetugusa kama wananchi wa Kajiado. Jameni watu wa Kitengela, mama kufika siku ya leo tukiwa tumeadhirika, si ni upendo? Ebu tuonyeshe mikono ya furaha kwa mama yetu, mama wa taifa. Mswahili anasema akufaaye kwa dhiki ndiye nani? Si mama wetu wa taifa ni rafiki yetu? Mama karibu, Mungu akubariki. Tulianzisha program hii tukiongozwa na wa First Lady ili kuhakikisha ya kwamba wale wananchi wetu ambao waliadhirika wameweza kushikwa mkono. Nataka ni kushukuru sana, nafikiri ni wakati wako kama mara nne kama umekuja Kajiado. Kwa hivyo tunakushukuru, tutaendelea kushika serikali mkono ili tuweze kwenda mbele. Asanteni sana. Nashukuru kwa sababu mama amesikia kilio. Tumepigwa sana na janga hili katika nchi yetu ya Kenya. Karibu kila county imeweza kuadhirika. Na leo mama yuko hapa, tulikuwa naye Kibira, tulikuwa naye pia kule Narok, na leo yuko hapa aseme pole kwenu. Mama tunakushukuru kwa sababu mbali na kutembea na kuja kusema pole kwa hao wapendwa, mengi ni maombi uliyoyatuma kwa Baba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya taifa hili na kwa ajili ya hili janga ambalo limetufika. Kwetu sisi tunasema asanti, na leo hii unapojiunga kusema pole, tuko pamoja nawe na tutatembea pamoja nawe. Kumi, wale wengine wote wakakatiliwa kwa barabara kwa mba, hii, ya kamera. Basi yamekabidhiwa godoro, blanketi na chakula. Wapi makofi? Wapi makofi tena? Asante na pongezi. Tunafuraha sana leo kuwa na wewe leo, tukiwa na maneno ya kusaidia walioathirika. Hapa Kitengela ni mito ndio zilifungwa, na nafikiri kama serikali tutawajibika kuwaomba wale ambayo wamejenga njia za maji waondoke, na kwa sababu ya hiyo njia za maji kufungwa, maji ikaenda kwa nyumba ya watu. Wengi hawa ni watu walikuwa wanaishi mahali hawakujua kwamba ni njia za maji, lakini sasa tumejionea, tunajua. Na tukikuja kama serikali kuambia watu wasonge, sasa wameona wao wenyewe. Kwa hivyo leo hapo nakuja kusaidia watu ambaye wamepitia shida kubwa kwa sababu ya maji kuingia makwao na kuwa displaced. Na kwa hivyo it is very fitting kwamba umekuja kuwa na wao. La pili, Your Excellency, sehemu za Magadi ndio sasa sehemu imeathirika pakubwa. Maji kutoka Narok, Mau Forest huko imekuja, ikakata njia za maji, ikaenda na daraja. Hiyo sasa ni maneno ya ndege kuwafikia hao, lakini bado serikali kupitia njia za ndege, msaada wa Red Cross na sisi kaunti tumewafikia, lakini hata nao bado wanahitaji sana hiyo msaada. As people of Kajiado, tuna support juhudi zake katika ujenzi wa taifa. Tumemwona Jusi Mathare akilia na wale wameathirika akiwa na gumboots, na leo na wao umekuja na nguo za kazi kuonyesha that this is a working government. This is a working government. We are all working to build our country, Kenya. Tunajua ni jukumu letu kujenga taifa,
na sasa wote tuko katika harakati ya ujenzi wa taifa. Kwa niaba ya hawa ndugu, kwa niaba ya hawa watu, tunaomba upeleke shukrani zetu kwake, kwa sababu tunajua wewe kuwepo hapo ni yeye ndio pia ametufikia. Na tumefurahi kuona mabadiliko makubwa, uchumi yetu ilionyesha dalili ya kwenda vizuri, shilingi yetu imesimama sasa vizuri katika international market, kuonyesha kwamba taifa imeanza kuachieve economic stability. That has been a big problem. This setback kama hii, Mungu ataendelea kuonekana, kwa sababu sisi ni watu wa kumtegemea Mungu. Tunashukuru maombi yako kama mama wa taifa. We see you crying for our country. We see you fasting for our country. We see you crying to God for us. Mama, your effort has not gone unnoticed. And as your fellow countrymen, tunasimama na wewe. Tunakupongeza, we encourage you, and we want you to know that you are not alone. We are with you, we are with our president, ili kwa pamoja tujenge taifa hili. Kumi, wale wengine wote, wakakatiliwa kwa mara kwa mara kwa mara kwa mara. Ya kamera. Basi yamekabidhiwa godoro, blanketi na chakula. Wapi makofi? Wapi makofi tena? Asante na pongi. Leo ni Jackson Musoki David, Atlas. Initiative yako ya Mama Do Good imetugusa kama wananchi wa Kajiado. Jameni, watu wa Kitengela, mama kufika siku ya leo tukiwa tumeadhirika, si ni upendo? Ebu tuonyeshe mikono ya furaha kwa mama yetu, mama wa taifa. Mswahili anasema akufaaye kwa dhiki ndiye nani? Si mama wetu wa taifa ni rafiki yetu. Mama, karibu, Mungu akubariki. Tulianzisha program hii tukiongozwa na wa First Lady ili kuhakikisha ya kwamba wale wananchi wetu ambao waliadhirika wameweza kushikwa mkono. Nataka nikushukuru sana. Nafikiri ni wakati wako kama mara nne kama umekuja Kajiado. Kwa hivyo tunakushukuru, tutaendelea kushika serikali mkono ili tuweze kwenda mbele. Asanteni sana. Tunafuraha sana leo kuwa na wewe leo, tukiwa na maneno ya kusaidia walioathirika. Hapa Kitengela ni mito ndio zilifungwa, na nafikiri kama serikali tutawajibika kuwaomba wale ambayo wamejenga njia za maji waondoke. Na kwa sababu ya hiyo njia za maji kufungwa, maji kaenda kwa nyumba ya watu. Wengi hawa ni watu walikuwa wanaishi mahali hawakujua kwamba ni njia za maji. Lakini sasa tumejionea, tunajua. Na tukikuja kama serikali kuambia watu wasonge, sasa wameona wao wenyewe. Kwa hivyo leo hapo nakuja kusaidia watu ambaye wamepitia shida kubwa kwa sababu ya maji kuingia makwao na kuwa displaced. Na kwa hivyo it is very fitting kwamba umekuja kuwa na wao. La pili, Your Excellency, sehemu za Magadi ndio sasa sehemu imeathirika pakubwa. Maji kutoka Narok, Mau Forest huko imekuja, ikakata njia za maji, ikaenda na daraja. Hiyo sasa ni maneno ya ndege kuwafikia hao, lakini bado serikali kupitia njia za ndege, msaada wa Red Cross na sisi county tumewafikia. Lakini hata nao bado wanahitaji sana hiyo msaada. As people of Kajiado, tuna support juhudi zake katika ujenzi wa taifa. Tumemuona Jusi Madhare, hakilia na wale wa... Ladies and gentlemen,
Let me formally now launch the NSSF strategic plan and to wish you the very best as you steer and lead the pace in this pension industry. God bless you all. Thank you. 3, 2, and 1. There you have it, ladies and gentlemen, the 2023-2027 Corporate Strategic Plan. This morning, the strategic goals include enhancing customer experience from 81% to 95%, growing the fund value to 1 trillion shillings. How do we handle our habits between savings and consumption as a country? This is a very debatable issue, but it is significant. If we drive ourselves into the corner where we are just a consumption society, a consuming society, without considering savings, we will land into serious trouble. The other aspect is governance. A lot of you here are aware that many governments have fallen because of mismanagement of their pensions. Particularly in Latin America, we have also seen in some countries in Europe, savings and the pension industry are so emotive, and it all boils down to governance and how we plan for it. So as trustees, it is important that as we do whatever we have to do, we clearly must focus on these areas. I'm delighted this morning to welcome you all to this launch of the 4th National Social Security Fund Corporate Strategic Plan 2023 to 2027. Let me take this opportunity to sincerely thank you, Your Excellency, Honorable Musalia Mudavadi, the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, for accepting to grace this occasion and preside over this launch. I also wish to extend a heartfelt appreciation to all of you for joining us during this promising occasion. We will continue to count on you as we work towards growing the fund and expanding social security to the informal sector. NSSF has played a crucial role over the last 6 decades by providing a platform for every Kenyan worker to save for their retirement. The fund has made significant strides in improving access to social security benefits and has continued to adapt and evolve to meet the changing needs of the Kenyan workers and employers in the 21st century. The growth has positioned NSSF as a key contributor to Kenya's socio-economic development and alleviation of poverty. Your Excellency, Kenyan workers in the formal and informal and public and private sectors need an assurance of dignified lives after retirement, characterized by ability to meet their basic needs from their savings during active years. This emphasizes the critical role that the fund plays, not only in mobilization of domestic savings, but in achievement of sustainable development goals, which includes reduction in old age poverty and dignifying Kenyans in their old age. The unveiling of the NSSF 2023-2027 Corporate Strategic Plan marks not just a continuation of a legacy, but a bold step into the bright future that we all look forward to. Therefore, this strategic plan is sharply focused on the transformational agenda that NSSF is implementing. As NSSF,
works towards realizing its vision to be the trusted social security provider, delivering exceptional value to our members, I assure you that the ministry is determined to progressively ensure that all citizens are covered under social security as part of social protection. Therefore, I urge all Kenyans to embrace this culture of saving to secure our future and eradicate old age poverty in our country. As I conclude, I call upon the NSSF management to continue offering the requisite services to Kenyans in an effective, efficient manner and focus on the growing of the fund as well as investing to enhance and sustain the image of the fund. This way, we shall be able to attract contributions to the fund, particularly from the informal sector.